Uhali gani karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tuanze utabiri wetu kwa kuangalia tathmini ya mvua hapa nchini kwa saa 24 zilizopita mpaka ilipofika saa 3 asubuhi ya leo. Maeneo mengi ya nchi yameweza kupata mvua kama tunavyoona katika ramani yetu, kiongozwa na kituo chetu cha Mbozi kilichoweza kupata kiasi cha mvua cha milimita 96.8. Na hali ya anga inaonyeshwa na picha yetu ya satellite, mtawanyiko wa mawingu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, hali inayodhihirisha uwepo wa mvua katika maeneo hayo. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo ya kanda zio tarajiwa kuwa na mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati maeneo magharibi mwa nchi, kati, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi, Morogoro pamoja na pwani ya kusini, tarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yalosalia, tarajiwa kuwa na mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki inatarajiwa kuwa na mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa pia katika maeneo haya. Maeneo ya kanda ziwa yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini. Na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Maeneo ya magharibi mwa nchi yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, wakati maeneo ya mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Kati mwa nchi tunatarajia kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, wakati maeneo ya mkoa wa Morogoro tunatarajia kuwa na mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Vipindi vya mvua kubwa pia vinatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Morogoro. Maeneo ya Mbeya na Iringa tunatarajia kuwa na mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Pia vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo ya Mbeya na Iringa. Maeneo ya kusini mwa nchi hususan katika maeneo ya Ruvuma yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Vipindi vya mvua kubwa pia vinatarajiwa katika maeneo haya. Upepo katika pwani hii unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Jua linatarajiwa kuwahi kuchomoza katika mji wa Mtwara saa 12 na dakika 19 na kuchelewa kuchomoza katika mji wa Kigoma saa 1 na dakika 6 asubuhi. Jua linatarajiwa kuwahi kuzama katika miji ya Tanga na Pemba saa 12 na dakika 46 jioni na kuchelewa kuzama katika mji wa Kigoma saa 1 na dakika 23 jioni. Tuangalie viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Tukutakia usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyokuja. Asante.